Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Welcome back again to yet another segment as we conclude, inshallah. Naam, kabla hatujaenda break, tulikuwa tunazungumzia kuna kwa swali ulikuwa umemuuliza bwana waziri kuhusiana na vile viraka vyao. Okay? Majini, sijui imekuwa kwa vipi na nini na nini na nini. Kweli kuna vitabu wanatumia pembeni. Na hizo vitabu vinatumiwa wakati hoja imekuwa nzito. Kwa sababu Uislamu tunasimamisha hoja. Na mada zote Yesu sio mwana wa Mungu hajasulubiwa, yote hoja ziko. Kitabu Qur'ani ni kitabu ya Mwenyezi Mungu, haina dosari. Mwenyezi Mungu anasema nini? Dhalikal kitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin. Kwa hiyo Uislamu ni dini imesimama kwa hoja. Tunashukuru kwanza pati ya kwanza walitueleza kuwa walikuwa hawatetei kwa hoja. Ya pili, kuna hizo vitabu vya pembeni, asili ya majini, ulimwengu wa majini, mayunga, hizi vitabu amekoti hiyo, ameweka kiraka, nataka hiyo kiraka aelezee kinaga ubaga kwa Uislamu waelewe, kwa sababu mimi nikivunja, tumezoea kuvunja ile, tumezoea kuifafanua kwa sababu hakuna hoja hapo, lakini bwana waziri, kwa sababu sasa hivi ni Muhammad, ismun liman kathura tighisaluhu hamida, kachagua jina ya kidume wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Allah, tizama kamera, alafu ieleze. Naam, shukrani sana kakangu Yahya. Naam. Nadhani tumezungumza mengi sana, tumezungumza kuhusu vichochoro ambao walikuwa tukivitumia katika hali ya kudhalilisha Uislamu. Na kama nilivyotangulia kuzungumza pia hapo awali, ya kwamba tulipokuwa katika Ukristo, tulikuwa tukibeba vitabu vingine vya kigangaganga. Wacha ni vite vya kiganga, maana haviko katika mpangilio wote ule katika hadithi za kimataifa, katika Sahih Bukhari ukivitafuta vipatikani, lakini ni vitabu ambavyo viko na hoja nzito sana. Na wallahi ukimsomea Muislamu kama hatakuwa hajaimarika vizuri, hajasimama vizuri, basi uko na nguvu za kumpata katika Kristo. Kwa mfano kuna kitabu ambacho alikuwa akipenda kutumia sana, kinaitwa Asili ya Majini. Na aliyeandika hiki kitabu anajiita Farsi. Lakini sasa kuna ukurasa wa 20 wa hiki kitabu. Ukurasa huu ukisoma utagundua ya kwamba inasemekana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsilimisha shetani akawa Muislamu. Maana kiukweli anayeslimishwa anakuwa Muislamu. Sasa tulikuwa tukija na hoja, kama shetani amesilimu, ina maana Muislamu na huyu shetani ni kitu kimoja. Sasa vipi kama Uislamu ni dini ya haki, vipi tena shetani yuko huko? Tukao tunajenga hoja kwamba hii haiwezi kuwa dini ya haki, bali ni dini ya shetani. Unaona eh? Alafu tunaunganisha na Suratul Jin ya kwamba majini walipokuwa kisikia Qur'an wakaipongeza, ya kwamba tumesikia Qur'ani ya ajabu ikisomwa na Nabii Muhammad. Na wanaamini ya kwamba Mungu hana mwana wala hana mke. Kwa hiyo tunaleta hoja pale ya kwamba majini wanaamini ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Na majini hawa wanaamini ya kwamba Mungu hana mwana wala hana mke. Na ukiangalia Waislamu, na ukiangalia Muislamu, Muislamu aliyekamilika atakwambia ni kweli Mungu hana mwana wala hana mke. Lakini kauli hii imezungumzwa na majini. Sasa Mkristo anakuja na hoja kwamba unaona, kwa hiyo Muislamu na jini ni mtu na ndugu ya, ni mtu na ndugu yake. Ukirudi kwa hiki kitabu, utaona bwana amefafanua zaidi ukurasa wa 110, anasema kwamba jini ndio shetani. Kwa tunarudi kule kule, Mkristo anajenga hoja kwamba hapa Muislamu na shetani ni mandugu. Ndio pale wanapiga vita, anasema kwamba Uislamu ni dini ya shetani. Hivi wewe unadhani mwalimu wangu watu wakiomba Uislamu dini ya shetani? Wewe unafikiri kuna mtu kweli hapo? Hakuna mtu anabaki. Hakuna mtu anabaki. Wallahi unawachukua wote hao. Lakini ukiangalia katika hali ya kuvunja sasa hii hoja, ndio pale nikatangulia kusema kwamba kwa nini Mkristo anakuwa mnafiki? Unajua swala la unafiki Yesu amelizungumza mara nyingi katika Biblia. Ya kwamba Mafarisayo walikuwa na tabia moja. Wanasafisha kikombe nje lakini ndani kimeharibika. Tukiangalia shetani wa kwanza kabla hajaenda kwa Muislamu, shetani wa kwanza ni Petro 16 Mathayo 21 kushuka chini. Yesu anamwambia wewe shetani rudi nyuma yangu.
Kwa hiyo mbona uangalie shetani aliyeko katika Uislamu lakini huyu aliyeko katika Biblia mbona umuoni? Sasa hapa ndo kunaleta hoja. Sasa huyu kweli kama ni mkweli angesafisha kule kwanza. Akijua ile yake iko sawa ndio aje kwetu. Lakini leo hii shetani aliyeko katika Biblia haonekani. Anaonekana kule. Sio unafiki huo. Hiyo ni hypocrisy. Hiyo ni hypocrisy. Tena kubwa. Hoja ya pili ni kwamba vitabu hivi ndugu zangu Waislamu visiwasumbue. Ni vitabu ambavyo vikipimwa katika maktaba haviingii popote. Watu tu wanakwenda huko mlango wa nyuma kama vile mimi na jina najiita Salim huko, Sheikh Salim, alafu naandika bwana kitabu hiki kimetafsiriwa na Sheikh Salim aliyekuwa imam. Alafu bwana piga fotokopi nyingi na nazirusha huko. Lakini kumbe mimi ni Joseph. Lakini pale nimeandika nani? Salim ama Rashid. Sasa unaona kwamba Mkristo anakuambia hicho kitabu kimeandikwa na Muislamu mwenzako. Sasa anakukonfuse. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo kwanza isnad, yani waandishi wenyewe ni wa milango ya nyuma. Yani haieleweki. Haieleweki. Ndio nikiingilia kati. Naam. Tulipokuwa tunasema kuwa baadhi ya walimu wa Kisabato, naam, kama Kirandacha hawa na Kirachaka wanaandika vitabu kisha wakiweka majina hapo wana istinadi jina ya Kiislamu wanaweza kumpa labda ni Suleimani Habibu imamu wa msikiti suyu, ni msikiti fulani Tanzania unapata ameweka ile title na kumbe uandishi wote ni yeye kaweka ukafiri wote kupitia kwa njia ya Kiislamu. Sasa ikisomwa kwa muhadhara mara nyingi ndio tunawaambia vitabu vya pembeni hivi ni vitabu ambavyo kwamba viko katika agenda ya Ukristo kufuruga. Yani inasaidia katika kupandikiza ubape. Kufuruga. Kwa hiyo unapata hii asili ya majini. Kwanza ni kitabu ambacho kwamba sio Muislamu ameandika. Ulimwengu wa majini. Vitabu ambavyo kwamba vimeandikwa na Waislamu. Sheikh Abdullah Farisi vitabu vyake vyote vinajulikana. Unanipata? Vitabu vyote vya Abdullah Farisi mkweli mwaminifu ni kitabu ambacho kwamba maarufu. Na iko hata mazungumzo ambayo kwamba yameandikwa pale uandishi uwezi pata ila uwezi pata njia ya kupenyea. Na hata ukisoma mbele ya watu unapata inaeleweka. Unanipata? Kwa hiyo nimemkata mchungaji. Naam. Na nafikiri huo ndio kola wa mambo. Naam. Kwa hiyo mimi tu naweza kuwashauri ndugu zetu wa Kristo ya kwamba hebu wacheni ule ujanja kutumia vitabu vya kiganga. Kama kweli nyinyi ni wasome na mna hoja nzito, viko vitabu ambavyo vimethibitishwa. Tumieni hadithi sahihi, hadithi ambazo zikisomwa kweli Muislamu atajua kweli hiyo ni hadithi ambayo inatambulika, isnadi yake haina confusion. Kwa hiyo masuala ya kutumia vitabu vya mlango wa nyuma ukiwa na malengo ya kuharibu Uislamu wawache. Hiyo wawache. Na hawendi nayo mbali. Hiyo hawendi mbali. Kabisa hiyo hawendi popote. Nafikiri kila mwenye kusikiza mtazamaji, msikilizaji anayo anasikia, anaelewa, anafahamu wenyewe. Wazungu wanasema this coming from the horse's mouth. Yani wao juzi wamekuwa katika Ukristo, bimaana walikuwa wanatuhumu Uislamu, walikuwa wanaiona kama dini mbaya. Lakini leo hii Mwenyezi Mungu amewaleta katika dini ya Uislamu na alhamdulillah wamekuwa yani wameona haki. Na hiyo inanileta katika swali langu la mwisho ni tukihitimisha. Kiswahili na ngumu. Kuhitimisha. Umepata bwana mwenye. Naam. Kwanza kabisa ningependa niwaulize ya kwamba now that mmekuwa Waislamu alhamdulillah thumma alhamdulillah Mwenyezi Mungu awamakinishe katika Uislamu, awapatie kila la kheri katika Uislamu na awafungulie njia zote za elimu, za riziki, za kila kitu inshallah katika Uislamu. Na inapofika wakati yani unakata roho okay, sote tukutane mbele ya Mwenyezi Mungu katika Jannatul Firdaus. Hiyo ndio jana kubwa, yani ile pepo kubwa kabisa. Kule mlikuwa mnaita paradiso, kule tulikuwa tunaita paradiso kule bwana. Pepo kubwa inaitwa Jannatul Firdaus. Lakini swali langu linakuwa, mmekuwa Wakristo? Na sahihi alhamdulillah mmekuwa Waislamu. Naam. Je, what is your mission in Islam? Yani malengo yako katika Uislamu, unapangia kusaidia Uislamu vipi? How do you want to be useful to Islam? Asante sana bwana mwenyekiti. Unajua kule tulipokuwa katika Ukristo tulikuwa tuna ile the great commission. Tunaita the great commission. Ile ya kwamba Yesu anasema basi enendeni katika mataifa yote mkawafanye watu kuwa wanafunzi
na kuwabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, bla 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 bla, mpaka aya inaisha. Sasa kwa hivyo mission ya Wakristo kubwa sana ni kuleta watu kwa Ukristo. Lakini nilipokuwa sasa mimi nasoma Uislamu kabla sijasilimu, na study Uislamu, nikaenda mpaka katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipokuwa yuko katika ile hija yake ya mwisho, ameingia pale, amesimama pahala pale, anaanza kuhutubia. Akahutubia mpaka katika hutuba yake pale mwisho, akawaambia wale Waislamu waliokuwa pale, akawaambia ni bora nyinyi mmeyasikia haya maneno yangu direct. Lakini nawaomba nyinyi mlioko hapa mliosikia maneno yangu, wapatieni wale wengine ambao hawako. Na wale ambao hawako wapatie wale ambao pengine hawatakuwepo hapa. Na wale ambao watakuwepo hapa basi wazidi kupeleka Uislamu mbele. Mashallah. Na ndio umekwenda mpaka umenifikia. Mashallah. Na kwa vile Qur'ani inasema kwamba Mwenyezi Mungu ametuletea mfano na kielelezo ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lengo yake kubwa ni kupeleka Uislamu mbele. Basi mimi kama mfuasi wa Mtume Muhammad, Mashallah. Niko na jukumu kubwa sana la wale watu niliowaleta katika Ukristo. Sasa hivi nataka Waislamu wasimame na sisi, watusaidie wale tuliowapeleka kwa Ukristo, tuwatoe tuwalete katika Uislamu. Na wale ambao hatukuwapeleka waliozaliwa katika Ukristo, basi tuwaambie dini ya Allah ni Uislamu. Ndio lengo ambalo niko nalo mimi kama your biggest mission. That's my biggest mission. Now in just 1 minute, brother Waziri. Now, what is your mission, Islam? Mission yangu, nashukuru sana kwa swali hilo. Kwanza ningependa kuwajuza wanaotusikiliza ya kwamba sisi wawili na mwenzetu mmoja ambaye tuko naye hapa tulikuwa viongozi wakuu katika dhehebu la Kisabato. Kuna idara moja ambayo ilikuwa tumeiunda sisi kupitia viongozi wetu wale wakubwa walio kule General Conference. Idara hii ilikuwa inaitwa AMR, Adventist Muslim Relations. Na mahudhui ama lengo la idara hii ilikuwa ni kuwaleta Waislamu kwa Ukristo. Ndio maana kaitwa Adventist Muslim Relations. Mahusiano yakuwe mazuri, na baada ya mahusiano kuwa mazuri, basi tunarusha ndoano, tunamshika Muislamu anakuwa Mkristo. Hayo ndio malengo. Kwa hiyo hawakuita, hawakuwekea jina ya kwamba ya kuwafikia Waislamu, lakini wameweka relations ili mtu ajue kwamba hii ni idara ambayo inaleta mahusiano mazuri. Kumbe, lakini wallahi the hidden agenda ni kuwaleta Waislamu katika Ukristo. Kurusha ndoano, maana mimi nitakufuata wewe, na unajua Wasabato wanabidi sana, anavaa mpaka Kiislamu, anatumia kila aina ya mbinu ili akija kwako wewe usishtuke. Anakuja na kusalimia vizuri, salamu alaikum, mpaka unashangaa wewe kama au vipi? Ulianza lini mambo ya salamu alaikum? Unaona bwana? Sasa wewe ukiona katika ile mavazi aliyovaa na vile anavyosalimia, wewe kama Muislamu utaanza kufurahia, wewe utanyenyekea vizuri, utajua jamaa yuko mbali na kusilimu. Kumbe yeye ndo ana malengo ya kukunasa wewe. Unaona? Baada muda tutamwona analeta viungaunga hivi na hivi. Ukiwa Muislamu dhaifu wallahi anakunasa. Kwa tulikuwa tukitumia hiyo idara kuwaleta Waislamu katika Kristo. Sahihi. Na hiyo sasa hivi nimeslimu wallahi nasikia uchungu sana. Kuna watu ambao tumewaleta kule, tuwapeleka kule, wako sasa hivi ni wa Kristo. Leo sisi tumeslimu tuko huku. Je, itakuwa ni haki tuwaache wale kule? No, ni haki mwalete. Lazima tuwalete. Kwa mimi ningependa kuambia ndugu zetu Waislamu watushike mkono kwa hali na mali. Tuhakikisha kwamba wale tumewarudisha katika nyumbani. Maana Uislamu ndio dini ya kila kiumbe. Tuwarudisha nyumbani ili wakue katika njia ya sahihi ambayo Allah Tabaraka Taala alituwekea. Na sio njia nyingine bali ni Uislamu. Barakallahu fiik. Ndugu zangu Waislamu, kila mwenye anatizama mahali pote huko, ningependa kukukumbusha aya miongoni mwa ayati za Mwenyezi Mungu katika suratul Maida. Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu may yartadda minkum an dinihi fasawfa yati llahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adilatin ala almu'minin a'izzatin ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawma lalaim dhalika fadlullahi yuti man yasha wallahu wasi'un alim. Hii ni aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Anasema ya ayuha ladhina amanu,
Enyi watu mliosema la ilaha illallah, na nyinyi leo mmesema la ilaha illallah. Pamoja na Waislamu wengine wote alhamdulillah. Mayartadda minkum an dinihi, yeyote atakaelegea katika Uislamu wake, yani hutaki kufanya harakati, hutaki kusaidia dawa iende mbele, hutaki kufanya chochote, yani wewe utoke hapo uswali urudi, basi kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu na anadhibitisha anasema fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, yani Mwenyezi Mungu ataleta watu kutoka elsewhere, na watu hao wawili wao naona hapa wametoka katika ukafiri na wameingia katika Uislamu, dini ya haki. Watu hawa yujahiduna fi sabilillah, watakuwa wanafanya juhudi katika njia ya Mwenyezi Mungu kufanya yani wema Uislamu, kulingania Uislamu, kufanya kila nzuri. Wala yakhafuna lauma talaim, wala hawagopi mtu yoyote ambaye anawalaumu, kwa nini mmeenda katika Uislamu, mmefuata pesa, mmefuata nini, mmefuata wanawake weupe wenye macho mgagololi kama bakuli. Hawataogopa hiyo, bali watafanya kazi wakiogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wasia wangu kwenyu, lakini kabla hiyo tulianza kwa kuwataja kama Paul Ndundi na vile vile Joseph Kola, lakini hao mabwana wamesilimu alhamdulillah. Na huyu bwana anaitwa bwana Wahshi. Wahshi Ndundi. Ningependa kwa sekunde mbili hebu elezea Waislamu hii Wahshi umechukua kwa sababu gani? Naam, asante sana bwana mwenyekiti. Wahshi unaposoma tarehe ya Uislamu, Wahshi alikuwa ni bwana mmoja ambaye alichukia Uislamu na aliwaua maswahaba wengi sana wakati ule. Lakini baadaye akaja akasilimu huyu bwana. Nakumbuka huyu Wahshi ndo alomuua Hamza babake mdogo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa basi wapendwa, baada huyu Wahshi kufanya yale madhambi yote, mwisho akaja aka embrace Uislamu, akawa Muislamu na akaanza kupiga harakat akiwa Muislamu. Mimi pia kama Wahshi nilikuwa nikihubiri, nikichafua Uislamu, nikichukua Uislamu nikiwaleta katika Ukristo. Lakini sasa hivi nimeingia katika dini ya haki, na sasa hivi nafanya harakat za kuwaleta wale wa Kristo waje katika kama Uislamu. Kama Wahshi. Karibu sana bwana Wahshi Ndundi katika Uislamu inshallah. Amen. Kisha ndugu yangu hapa anaitwa, alikuwa anaitwa Joseph Kola, sasa hivi anaitwa Muhammad Waziri. Naam. Naam, kwa nini ulichukua jina Muhammad Waziri? Nashukuru sana, ni swali zuri sana. Nadhani wengi wananijua Waislamu dhidi ambavyo ilikuwa nikiuchafua Uislamu, nikikanyaga maandiko, nimeuchafua Uislamu pakubwa sana. Approach yangu ilikuwa mbaya sana. Lakini kwa nini nimechagua Muhammad? Kwa sababu kiangalia Muhammad approach yake anapowalingania Mayahudi, anapowalingania wengine wote wasilimu, alikuwa hatumii rough approach. Mpole. Alikuwa mpole na muungwana. Halimu. Ndio maana anasema katika sura ya 6:25 ya kwamba waite watu, Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, waite watu katika dini, katika dini njia ya Mola wako kwa mawaidha mazuri na tena kwa hekima, nikujadiliane nao vizuri, sio kwa kutukana wao au dini yao. Wala dini yao. Kuna nadhani kwa sababu nilikuwa nikitumia rough approach na nimechagua Muhammad ili nitumie soft approach, ile upole. Sasa hivi nipoze makali, niwalinganie watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hekima na mawaidha mazuri. Sheikh Yahya, tunafunga, your parting shot, 20 seconds. Mimi wallahi nataka niwaambie kwanza kuwa wameingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wako wengi ambao kwamba wamewatangulia katika hii dini. Ni dini ambayo kwamba mtu huingia kwa hoja, ni dini mtu huingia kwa kuona haki. Nafikiria hata mwenyekiti wetu hapa, moderator, amesilimu, amelala kwa street, cheo chake alikuwa ni mchungaji, amedhalilishwa, lakini leo mnamuona ni Umarul Faruq alladhi farraqa baina al-haq wal batil. Sasa hivi ni moja katika wahadhiri wakubwa katika nchi yetu ya Kenya. Mimi nataka niwaambie wasiangalie nyuma. Na waendelee kukiri katika Uislamu, waendelee na masomo ya ilmu ya dini, na masha Allah wajipange. Kama wana uwezo wa kuandika vitabu, kama wana uwezo watumie fursa hii na wajue kuwa Uislamu, wao ndio wanahitaji Uislamu. Wao ndio wanahitaji, wanamhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na usije ukachukulia kuwa Uislamu
Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba tunalingania watu lakini sisi ndio tunahitaji Uislamu. Uislamu hauzohitaji. Sisi ndio tunahitaji Uislamu zaidi ya vile Uislamu unatohitaji. Kwa hiyo tunapoingia katika dini ya Mwenyezi Mungu tuangalie malengo yetu ni kumridhisha Mungu, kumwabudu Mungu wa haki na wale waliobaki huko wao wawe ni sababu ya wao wale waliopoteza warudi katika njia ya haki. Mimi nasema marhaban, ahlan wa mahlan wa marhaban bikum. Tabatakumullah, adakumullah. Shukran. Shukran. Mtazamaji, msikilizaji, umesikia yote ambayo tulikuwa tumekuandalia. Na wallahi leo tumekuwa na furaha sana kwa sababu ndugu zetu wameasi dini ambayo sio ya haki na wameingia katika dini ya ukweli, dini ya Uislamu. Na kama nilivyosema kwanza anaitwa bwana Washi Ndundi na yule anaitwa bwana Muhammad Waziri. Na vile vile nilikuwa na shekhe wangu Sheikh Yahya Isa ambao tulikuwa tuko naye katika set. Nimekuwa mwelekezi wako, sio mwelekezi. Chairman, ulinda chairman eh? Mwenyekiti. Chairman wako ama yani your host today bwana Omar al-Bashir. Ningependa tuwasalimie Waislamu, tuwabwage Waislamu kwa hii kauli ama kwa hii salamu ya Kiislamu kwa pamoja in uniformity. Tukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.